Wah, babe. Yes. Aki tuishi kukatu saatu hivo. Uwezi nipeleka auta aki. Ah, babe. Silio ni siku yetu wa kurelax. Kurelax. Jisirofa tu relax on tuende out. Have fun. Have fun. To swim. To, hey, vitu kama hizo. Sasi kushinda kwa nyumba. Babe. Babe. Nikuulize. What's the difference between kukaa kwa nyumba na kuenda out? Sinibora tukua hapa tu. Tukiwa hivyo tunajinais mba. Ama ni aji. Ah, lakini sila. Sijui nitembele nani leo? Ah, before niende hiyo shirika, acha nipitie kwa hiyo mgeni wangu wa kawaida. Angalau nimpe salamu ya leo. Tukute. Tukute. Ndereza. Tena mkono kwanza. Nimepokea. Yote. Nani huyo? Pasta. Hello mshirika. Nilikuwa naona nikutembelea hapo kidogo nikipita hivi nikienda chama. Inawezekana? Sawa sawa naja. Oh, nani hiyo babe? Ni pasta. Pasta wetu. Pasta wenu? Hey. Pasta anakupigia simu. Ama? Hey, ananiambia. Uh-huh. Wanaenda hivi chama. Asa alikuwa na diabetes hapa. Uh-huh. Alafu akuje tuombe kiasi. Alafu ndo aende. Anakujanga hapo kwangu ama anapajua? Asa sunajua. Si mbaya. Si pasta lazima atajua kwa nino wake. Tukute. Babe, basi, kama umesema pasta na kuja, najua mia don't trust some pastors. Pasta tu ni wengine ni wale wale. So, lakini juu ni mambo ya Mungu, mi sitakataa sana. But, nataka kikuja, mi mwenyewe sitatoka kwa nyumba. Juu nimekuwa far away home, nimekuwa uira. So, nataka nikuja hapa, nitaka tu pale hivo. Nisikize chenye wanga mnaendeleza kwa nyumba yangu. Mimi tu sina asija kushuku. Wewe unajua ni bibi wangu eh. Lakini bibi unafaa hata uniamini nikikwambia. Nikikwambia ni pasta jua tu ni pasta ukuu. Okay, sawa. Sijasije kudanganya. Okay, I know that. Sawa, bibi. Lakini mimi nataka ni kwa leo tu utaniruhusu, sawa? Do as you wish. Okay, sawa. Tatu hivi kama watu wa shirika wa kanisa moja. Nashukuru. Praise the Lord. Amen. Sasa mimi sina mengi. Na by the way, wewe kwa nini umeishi aje? Eh? Bwanaka kwa wapi? Bwana yangu alitoka kwenda job. Sasa those are kinds of men. Tafadhali kama ni mwanaume, tafuta yule ambaye anisakana wewe vile nimekana wewe hivi. Hey! Anaweza kupa hiyo furaha ya siku. Si uko ready kufurahi? Yeah. Are you ready to be happy? Yeah. Hamu doka itu zileza? 24/7. Apana. Yeah. So unako tafuta bwana, tafuta yule ambaye anachangamuka. Ona wako saizi, ayuko. Wezi. Ameenda kwa vulana, kwa wasichana wenzake kwa inje kutembea nao, kujibamba. Oh, amekuacha. No. Dede yangu, wewe kiwa kwa kanisa yangu, mtaku kwe mnyako na akili ambaye inafunguka raka raka. Tafuta wanaume ambaye wako chap chap. Mwanaume ambaye anaweza kuja kae karibu na wewe hivi hakupe peace of mind. Jasema kwe mimi lakini he should be me. Jasema kwe mimi lakini he should be. Yeah. Kitu kama hiyo tu. Neno la Bwana inasema tu watu unafikiria mbali. Eh? Hasa nilikuwa nasema badala ya kupoteza muda mingi
angalau wacha tusimame tuseme neno la Bwana kidogo ndo roho ingie kwetu. Unajua bila roho hatuwezi endeleza chochote. Ni kweli. Tuamke tuna tuseme neno moja pekee. Nizaimba pamoja. Tukutembeleza Yesu. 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 Amina. Kwa hivyo wacha tuombe. Tufunge macho na tuombe. Tunakuja mbele zako siku ya leo. Tunakuja mbele yako siku ya leo. Siku ya leo tumekuja mbele zako. Tumekuja mbele zako siku ya leo. Jesus is Lord. Tubariki. Mtafutie mume ambaye ataweza kuja mbele yake siku ya leo. Nafurahia sana kukuja mbele zako. Ninafurahia sana kuja mbele zako Mwaso, kukaa mbele ya mata huyo. Baba mbariki. Usiache hizo kubwa kubwa ziende hivyo. Angalau mtafutie mume ambaye anaweza kuja nyuma yake. Anaweza kuja nyuma yake. Hapana basta. Basta. Who is this? Who is this? Mumbiri mgani? Mumbiri wa kushika aga. Kuna mumbiri na shanga haga. Wewe ni nani? Kijana. Kijana, wewe ni nani? Mumbiri anasema utafutiwa Bwana, si ndio? Bwana mgani? Wewe ni nani? Goliath 3 verse 2 to 1. Goja, wewe kijana. Naongea na wewe. Goliath 3. Naongea, wewe ni nani? Goliath chapter 3. First mhubiri anasema utafutiwe Bwana na mhubiri anasema hizi kubwa kubwa. Kubwa kubwa ni gani? Bwana wasamee kwa maana pia anachokota. Amaski, wewe ni nani? Utakuwa kipofu. Wewe ni nani? Utakuwa kipofu. Goja. Wewe ni nani? Utakuwa kipofu. Goja, huyu ni nani? Nyenyekea endelea. Ngoja, wacha. Usiniite bebe. Acha kuonyesha kiburi. Nani huyu? Ni nani huyu? Ni nani huyu? Mhubiri wewe. Mhubiri? Goja.